Subscribe kwenye channel yetu na usisahau kuturn on notifications kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Tunakutana tena wasikilizaji wetu wa Be Creative Topics. Karibu sana kwenye kipindi chetu maarufu kabisa, Hadithi za Mababu, mahali ambapo historia ya kale, hekima ya jadi na simulizi za kuvutia huishi tena kupitia sauti. Mimi ni Bizo, niko live kutoka studio yetu hapa Igalula, na ninaye mgeni wangu wa kipekee Nashipai. Shikamoo sana Bizo. Leo nimekuja na hadithi ya kichwa cha familia, hadithi ya moyo wa simba, hadithi ya kijana wa Kimasai anayeitwa Lemayan. Lemayan, tayari nasikia joto la hadithi hii. Karibu sana Nashipai, tupatie basi ile moto wa savana. Katika kijiji cha Esilale kulizaliwa mtoto wa kiume mwenye macho kama simba na moyo wa pundamilia, Lemayan. Alikuwa yatima wa baba. Akiwa mdogo, mama yake Naipoki alimlea kwa maadili na mila za Kimasai. Lakini nyuma ya macho ya mama kulikuwa na siri kubwa, kwamba baba yake Lemayan aliyeitwa Enkai Ole Moipo aliuawa na ndugu zake kwa sababu ya wivu, na kijiji kikamgeuka mama na mwana. Wakiwa na majonzi, walikimbilia kijiji kingine ambako Lemayan alikuwa akifundishwa mila, kupigana na kuwa morani. Lakini siku moja mama yake aliugua sana. Kabla hajakata roho, alimuita mwanawe Naipoki kwa sauti ya uchovu. Lemayan, baba yako hakuwa mwoga. Waliomuua walikuwa watu wa damu yetu. Usikubali jina lake lifutwe. Endelea urithi wake. Maneno haya yakawa kama moto moyoni mwa Lemayan. Alikula kiapo, nitakwenda kutafuta ukweli hata ikinibidi kupita jangwani bila maji. Akiwa na mikuki miwili na shuka nyekundu, Lemayan aliondoka. Alipita pori la Laikipia, alinusurika mashambulizi ya fisi na simba na kulala chini ya mti wa Orinka kwa siku 3 akiwa na njaa. Lakini hakuacha. Alijifunza njia za nyoka, lugha za ndege, na aliongea na mzee mmoja wa Kola Enkarei aliyemweleza, Mzee Osonga, Ngai atakunyoshea njia, lakini ukweli haupatikani kwa haraka. Ni kama kuteka maji kwa ungo. Hatimaye Lemayan alifika kwenye kijiji cha baba yake, lakini alipokaribishwa alikataliwa na ndugu wa baba, hasa Selenge na Ngole. Ngole kwa sauti ya mkaidi, wewe si wa kweli.